Ada apa nih?
yako ndio usa. Ingelo Wacha nisiseme. Unajua tulikuwa tunamwambia kwa kanisa juice alikuwa anataka kwa mwizi. Karibu sana. Eh unajua mimi ndio manager sai. Eh walikuta watu kasi. Akanipea nikuwe manager. Ah Jumamosi ninakuwa na hanga utapa. Tutakuwa tunasikia muziki nikijegesha watu. Kwa sio kwa sasa mimi ni manager. Unasikia nyama? Kwani jikoni na nini? Nimewaambia nataka nyama tamu ifike kwa watu. Si mimi tamu. Watu wakuja Olympia nani? Mana hata wameandika keep working with John Walker. Mbe mama, unajua Olympia, Olympia unajua nimemwambia watu Jumamosi tutafanya hang out. Ye? Jumamosi Senga Elena is hanging out with people Olympia. Shh, sai kwa manager. Naona nimepewa mpaka uniform. Nakwambia mambo lazima nyoroke. Olympics.